Um, Wiki hii tumeona watu wengi wakipost kwenye status zao pamoja na Twitter kuhusu hii artificial intelligence inayoitwa ChatGPT, imetengenezwa na OpenAI. Uh, ChatGPT ni artificial intelligence ambayo ni tunaziita NLP AI, natural language processing AI. Hizi ni AI ambazo zinakuwa zinaelewa na kuwasiliana na binadamu kwa kutumia lugha ambayo ni rahisi kwa binadamu kuelewa, ndo hizo natural language processing. Ukiangalia uwezo wa hii AI, kuna wengine ambao wanaona inaweza ikatumika kufanya kitu kikubwa, na kuna wale ambao wanaona kwamba inaleta hatari fulani kwenye jamii. Kuna watu wanauliza kama ndio tumefikia artificial general intelligence AGI, ile ambayo nimewahi kuielezea kwenye magazine yangu toleo la 5. Toleo la 5. Kuna watu wanauliza na wanahofia kwamba inaweza ikaa imekuja itachukua kazi zao na vitu kama hivyo. Okay. um ni AI ambayo inatakiwa kuogopwa? Labda inawezekana. Lakini pia ni AI ambayo tunaweza tukaitumia kufanya mambo mengine mengi mazuri. um, chat GPT ni AI ambayo ukija kwenye field ya programming inawasaidia programmers kuandika code scripts fupi fupi, au kaandika code ya project fulani, feature yote. Yani ukiambia tu yenyewe iandike, ukiipa context vizuri, inaweza kuandikia ile code na ukaenda ukaipaste tu kwenye kazi yako na itafanya kazi vizuri. Mfano, sasa hivi unaweza ukaenda ukaiambia ikuandikie code ya game ambayo player, mchezaji game, anatakiwa move kitu fulani kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hapo katikati anaweza kukutana na obstacles. Zipe tu context hiyo hapo, kisha yenyewe itakupa idea ya hiyo game inatakiwa iweje, kisha iambie kuandikia code mfano katika language ya C# au C++, yenyewe itaandika, na ukienda kujaribu kupaste hiyo code na kuirun, utaona inafanya kazi. Hiyo ndio ChatGPT. Lakini haina maana kwamba inaweza ikachukua kazi ya programmer. No, haiwezi kabisa. Sio leo, sio kesho, haijafikia huo uwezo bado. Programmer bado utaendelea kuwepo, wewe unalipwa ili kufikiria, lakini yenyewe ipo kuanalyze na kufanya kile ambacho inaambiwa ifanye, sio kwamba inafanya tu yenyewe. Kwa bado programmer utaendelea kuwepo, kwa sababu hiyo ni kazi yako wewe kufikiria, unalipwa ili kufikiria na kuimplement vitu, hiyo ndo kazi yako. Kwa yenyewe haiwezi kutengeneza a whole project. Let's say kwa Tanzania mtu anataka a point of sale system kwa ajili ya duka au supermarket au pharmacy, yenyewe haiwezi kutengeneza the whole thing kwa mara moja. Inahitaji mtu aiambie kwamba tengeneza feature ya kufanya kitu fulani, tengeneza feature ya kufanya kitu fulani, kitu fulani na kitu fulani, a way to implement ile code ili uweze kuendelea kuitumia kwenye project yako. Ukija kwenye elimu, well, huku ni rahisi zaidi, kwa sababu mwanafunzi unaweza kuwa umepewa swali darasani uandike essay, let's say essay kuhusu international relations au anyway any kind of essay, ukaambiwa uandike. Unaweza kuchukua lile swali kama lilivyo, kisha ukaliingiza kwenye ChatGPT na itakupa majibu. Ila nikwambie kitu kimoja, essay utakayoandika itakuwa ni essay, kama ilikuwa ni essay ambayo inatakiwa upate maksi 100, basi unaweza kujikuta umepata maksi 40, 20, 30. Kwa nini? Hii AI itaandika essay nzuri, lakini kwenye hii essay itakuwa ni shallow, itakuwa ni essay ambayo haijaingia kwa undani sana. Kwa kama ni essay ambayo haijaingia kwa undani, maana yake ni kwamba haina points za msingi haswa. Inaonekana kabisa huyu mtu, ni sana mwalimu atakwambia kwamba huyu mwanafunzi alifika darasani na alijitahidi kuelewa, lakini bado hajaelewa. Kwa alifika darasani amejitahidi kuelewa, ana grammar nzuri, ana everything else is perfect, lakini bado iko shallow. Unaweza kaambiwa ikuandikia kuhusu ngoni migration, lakini utaona kwamba kuna some details zinakuwa zinakosekana. Hivyo
hapo ndipo inapofeli ChatGPT, kwa haiwezi ika replace the whole human mind. Inabidi wewe uchukue kile ilichokuandikia utumie kama concept kwa ajili ya kuandika kazi yako, uongeze ili ufanye research zaidi. um, inafaa ni zaidi ya Google, kwa sababu Google inakupa countless options, inakupa majibu mengi. Utakuta majibu kutoka Cola, kutoka Stack Overflow, kutoka kwenye blog za watu wengine wengi. Lakini Google ambacho itakuwa haikupi ni majibu ambayo ni ya uhakika. Utakuta majibu kutoka Quora ambao ni watu tofauti, kila mtu ana opinion yake. Utakuta majibu kutoka blog ya mtu, and mara nyingi data zinakuwa haziko accurate zilizopo Google. Kwa hiyo inabidi uanze kufilter out information, usome information nyingi ili uweze kujua which is which. And ni kitu kizuri kwa sababu inakufanya uweze kusoma research zaidi. That's Google, inakusaidia vizuri. Ila ukija upande wa ChatGPT, yenyewe inakupa jibu moja kwa moja, a research ambayo it's a shallow research, lakini bado ni research ambayo inaweza ikafaa kutumika kutumika kwenye kuandika majibu ya yale maswali. Kwa kama ni swali ambalo ni fupi and halihitaji research ndefu sana, then okay, unaweza kutumia ChatGPT. Lakini kama ni kitu ambacho kinahitaji research and deep, then ni lazima tu utarudi kutumia Google. Ukija kwenye upande wa burudani, entertainment, kama msimu huu wa sikukuu, wale mnataka kuwa impress wapenzi wenu au watu walide, okay, unaweza kutumia ChatGPT kuandika poems. Unaweza kaiambia tu kwamba andika poem yani poem inahusu hivi na hivi, patu summary, a short summary, yani katika sentence 2 au zaidi, and then yenyewe itakuandikia hiyo poem. Inaweza kaandika script ya movies, script ya hizi maigizo and all. Hiyo ni ChatGPT inaweza kufanya hivyo vitu. Kwa I'm guessing huenda labda kuna baadhi ya watu kweli wanaweza kupoteza kazi, not kupoteza kazi in real sense, kwa sababu haiwezi katoa ile burudani ambayo akiandika binadamu. Inakuwa ya kupa idea, mawazo ya wapi uanzie, wapi uende, wapi uishie. Kwa it's a good thing. Sasa ukija kwenye pia upande wa sheria, ChatGPT inaweza kaandika inaweza kaandika contracts. Kwa unaweza kaingia kwenye ChatGPT and then ukaielezea unataka di contract ya muda gani, iwe na vitu gani. So inachofanya yenyewe inapitia research na sheria za wanasheria ambazo zipo katika nchi fulani. Kwa ukihitajia location, specifically location, let's say Tanzania, itapitia sheria za Tanzania kuangalia inaweza keka vipi huo mkataba ili usikinzane na sheria za Tanzania, na itakupa huo mkataba ambao naamini ukipeleka kwa wanasheria wakasema waupitie, itakuwa ni mkataba ambao unafaa kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo ni ChatGPT. Na ili uelewe kwamba ni AI ambayo iko vizuri, ni teknolojia ambayo iko disruptive, itutumika na watu wengi. Ndani ya siku 6 imeweza kupata watumiaji milioni 1. Ndani ya siku 6 imefikisha watumiaji milioni 1, kitu ambacho baadhi ya teknolojia zilizokuwepo hapo mwanzo hazikuwahi kuweza kufanya hivyo. Okay, maybe kwa sababu kipindi hicho hakukuwa na access kubwa ya teknolojia na simu ndo. Lakini tukiangalia Instagram ilichukua takriban mwezi 1.5 ili kufikisha watumiaji milioni 1. Ukija ukiangalia Twitter ilichukua miezi 24. Ukija ukiangalia iPhones zilichukua siku 24 nadhani ili kuja kufikia watumiaji milioni 1. Kwa ChatGPT ni disruptive technology, kufikisha watumiaji milioni 1 ndani ya siku 6. Hicho ni kitu ambacho it's wonderful. Kwa kitu ambacho iko vizuri. Okay, kuna kuna watu tayari wameweza kuiuliza ChatGPT kama unaweza kaitumia kufanya betting. Hapana, huwezi. ChatGPT ni AI model ambayo inakuwa trained kwa muda fulani na data za aina fulani. Sasa ChatGPT yenyewe imekuwa trained
na data ambazo zinaishia mwaka 2021 haijafikia mwaka 2022. Kwa kuna maswali ukiuliza ambayo ni current affairs itashindwa kukujibu. For instance, ukiambia ichague betting kati ya ungeiambia ichague betting kati ya Brazil versus Korea, mechi ya jana, isingeweza kupa majibu kwa sababu haina hizo data za current affairs. Unaweza kaiambia ichague okay, nilijaribu kuiambia iandike HTML code ambayo inatengeneza HTML and CSS code web thing ambayo itaweza kutengeneza code ya dynamic island ile ya kwenye iPhone 14. And guess what? Imeniambia kwamba haiwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu haijui hata dynamic island ni nini. Okay, nipo iambie iandike code ikashindwa, ikabidi niipe context juu ya dynamic island ni nini. Nikaielezea kuhusu dynamic island ya iPhone 14, kisha nikaiambia iandike code kuhusu kitu, bado ikashindwa kwa sababu haijui dynamic island ni nini. Kwa hivyo yenyewe haiko ni nzuri, ila iko limited kwa data ambazo imekuwa trained nazo, ambazo ni data za 2021 kurudi nyuma, ila sio data kuanzia hapo kuja huku mbele. Kwa bado inahitaji improvements, ila mpaka sasa hivi inajitahidi kufanya kazi vizuri na katika ubora wake. So I'm amazed by this piece of technology. It's beautiful. Ni kitu kizuri ambacho tunaweza tukakitumia kufanya mambo mengi mazuri. Yeah.